Amen. Tusalimiane hiyo ya high five. Amen. God bless you so much. Amen. Namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo kwa sababu ya neema zake na baraka zake za ajabu ambazo ametukaribia siku hii na wakati huu. Bwana kwesi. Kwa upande ule wa Vika, naitwa John Yeshia, nampenda Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Niko hapa kuangalia kama askofu mkuu alifika. Anatuliakalia Naipasha. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Na nikaona nije niangalie kama alifika. Nimefurahia maana nimekuta alifika. Nasema Mungu wetu awabariki na awe pamoja nanyi. Amen. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Neno langu ni dogo sana leo. Napoe sifa. Amen. What do I mean? Namaanisha nini? Unaweza kuwa na utajiri ambao haujatumika, unakaa katika umaskini, lakini hujui wewe ni tajiri. Bwana asifiwe. Amen. Nilikaa na mzee mmoja miaka mingi. Maisha yake sijamuona akiwa na shati nzuri. Shati zake zote alikuwa geuza kara. Kareno. Mepuka zote alikuwa amegeuza. And one time I was praying for the church that I minister. Na nilikuwa kwa maombi kwa Bwana kumwambia kumbuka, na maisha yake yote ilikuwa ni maisha ya shida nyingi na taabu nyingi. Na kuna wakati nilikuwa nawaombea watu wa kule kwetu. Na nilipokuwa nikiombea watu na nikafika kwa yule mzee, Mungu akanionyesha mzee ana utajiri mwingi. Ni vile tu hataki kutumia. Bwana asifiwe. Amen. Dunia hatukai sana. Maana mtu akiwa na miaka 100 anaonekana ameendelea sana, amekaa miaka mingi. Na katika maisha yetu, aidha ni maisha ya kiroho au maisha ya dunia hii, Mungu ametupa ili tuweze kufurahia. Na ili niweze kufurahia maisha ambao Mungu amenipa, aidha ni maisha ya kiroho, I must learn how to tap from the Lord. Bwana wetu napoe sifa. Maana ni Mungu aliye na mambo mazuri ya kufurahia. Na ni lazima nijue jinsi ambao naweza kufikia mambo mazuri na baraka ambazo Mungu ameniwekea na furaha ambao Mungu ameweza kunipa. Because when we believe in the Lord, wakati tulipoamini Mungu wetu, alitutengenezea, alituwekea mambo mazuri. Na ni lazima ujifunze au ujue haya mambo mazuri yako wapi. Hii inamaanisha kwamba lazima ujue siri ya Mungu ni nini. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Sisi wa Kristo tuliojazwa na Roho Mtakatifu hatujui jinsi ya kutoa au ya kuchukua ile furaha na mambo mazuri ambao Mungu ametupa. Why? Bwana asifiwe. Amen. Tumejazwa na Roho Mtakatifu. Mumejenga hekalu mzuri. Haina pasia. We do not have curtain here. Ile ambayo ilikuwa
imegawanywa mahali hapa ambapo tumekaa na pahali muko. Wakati Yesu Kristo alipokufa, pasia iliweza kuondolewa, ikapasuka, ili kila moja wetu awe na nafasi ya kumwendea Mungu. Does that mean that we are all equal? Bwana wetu napoe sifa. Amen. Na kwa sababu tumepewa Roho Mtakatifu, mahali pale tunachanganyikiwa, hatujui tufanye nini. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Kwa sababu kila mmoja wetu ana nafasi ya kwenda mbele za Mungu, maana fasia iliweza kupasuka na kuondolewa, na zote tuna haki. Kila mmoja wetu ana haki ya kwenda mbele za Bwana kumuomba, kumshukuru na kutoa dhabihu za kila namna. Bwana wetu napoe sifa. Amen. And that is where we are today. Bwana asifiwe. Amen. Mwana ni arogoshwa. Amen. Ni lazima tujiulize, je, Roho Mtakatifu ambao tumepewa, tumepewa ili atufanyie nini? Kwa njia fupi, tumepewa Roho Mtakatifu, jambo la kwanza, it is a mark ya kuonyeshana ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu na tumekubalika. Na kwa hivyo tumepigiwa ule muhuri ya kuwa wana wa Mungu. Tumepewa Roho Mtakatifu. Amen. Jambo la pili, tumepewa Roho Mtakatifu ili awe akituongoza katika njia za Mungu na mapenzi ya Mungu. Ya tatu, tumepewa Roho wa Mungu kwa sababu we do not know how to pray. Hatujuangi vile tunastahili kuomba. But through the Holy Spirit of the Lord, Roho wa Mungu anatuongoza vile tunastahili kuomba mbele ya Bwana. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Hiyo ingine si ya leo, ni ya siku hiyo ingine. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Tofauti ambao nilikuwa nataka kuleta ni mtumishi wa Mungu ni nini na mwanafunzi ni nani. Bwana asifiwe. Au mshirika ni nani? Bwana wetu napoe sifa. Amen. Mshirika ni mwana wa Mungu. Mchungaji, mhuduma ni mwana wa Mungu. But he have been given a privilege to be a servant of the Lord. Amepewa nafasi ingine ya kando tofauti, ili awe mhuduma, akuhudumie katika njia za Mungu na mapenzi ya Mungu. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Wakati moja katika kitabu cha Second Chronicles, kule kwetu tumesoea Kikuyu. Sasa hiyo Kiswahili ilipotea. Nilipotoka Rift Valley nikaenda kule Central, Kiswahili kanichenga kidogo. But still I'm there. Biblia inasema hivi katika kitabu hicho cha Mambo ya Nyakati, chapter 20 and verse, that is Second Chronicles chapter 20 and verse 4. So Judah gathered together to ask help from the Lord, and from all the cities of Judah they came to seek the Lord. Then Jehoshaphat stood in the assembly of Judah and Jerusalem in the house of the Lord before the new court and said, O Lord God of our fathers, are you not God in heaven, and do you not rule over all the kingdoms of nations? And in your hand is there not power and mighty, so that no one is able to withstand you?
Ebu nituombe. Mtakatifu wa watakatifu, Mungu wa Israeli, twasema ni asanti kwa sababu ya siku hii na wakati huu. Tunakushukuru kwa sababu ya neema zako, tunakushukuru kwa sababu ya baraka zako. Tunakushukuru kwa sababu makutano haya ambao Bwana tumekutana. Nena pamoja nasi. Roho Mtakatifu Bwana kaweza kushuka. Upako wa Roho Mtakatifu uwe juu yetu. Ufunuo wa neno lako uwe pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana, mkombozi wa roho zetu, tunaomba na pia Bwana tunakushukuru. Amen. Bwana wetu napoe sifa. Jambo ambalo nataka, just one point ambao nilitaka tuangalie mahali pale. Wakati huu ni wakati Yehoshafati alitumaniwa ya kwamba kuna adui wanakuja kupigana naye. Waamoni, Wamori, Moabu, hao wote wamekuja kupigana naye. Hakuwa na nguvu, hakuwa na uwezo. Lakini alijua yeye ana Mungu aishiye milele yote, aliye na nguvu na uwezo. Jambo alilolifanya ni kuita watu ambao ni wa Yerusalemu na wa Yuda, maana hao wote walikuwa ni Waisraeli. Wakaungana, wakakutana pahali pamoja kama vile tulivyokusanyika mahali hapa. Maneno ya Yehoshafati ilikuwa ya kwamba Mungu wetu na Bwana wetu, tazama adui zetu wametuinukia. Hatuna nguvu, hatuna uwezo. Bwana wetu napoe sifa. Ila ni wewe tu ambao ni tegemeo letu. Wewe tu ndiye tunayetazamia. Kama tuna nguvu, hatuna sisi wenyewe, lakini twategemea nguvu zako. Bwana wetu napoe sifa. Na kauliza, je, si wewe ni Mungu uliye na nguvu na uwezo? Ni nani aweza kusimama mbele zako? Ni nani anaweza kubishana nawe? Bwana wetu napoe sifa. Hii inamaanisha kwamba yeye alijua hana uwezo. Yeye alijua tegemeo lake ni Mungu. Na hivyo ndivyo alivyoita watu hawa wa Yuda na Yerusalemu. Akawaambia mambo hayo yote na akawaambia ya kwamba ikapokuwa tuna shida, lakini tuna Mungu aishiye milele yote. Kwa hivyo tutakaa mahali hapa tulipo katika nyumba ya Mungu. Na tutaomba Mungu, tutamulilia ili ashuke aje tupiganie, maana hatuna nguvu. Bwana wetu napoe sifa. Yehoshafati amechukua mafikira ya watu wa Mungu wa Yuda na wa Yerusalemu, ameondoa mawazo yao, wasitazame nguvu zao, wasitazame uwezo wao, wasitazame vile ambavyo walivyo mashujaa and the experience ambao walikuwa naye. Akawaambia sasa, roho zetu ziondoke, tusiwe watu ambao wanategemea mambo ambayo tunayoyajua, tunayoelewa, mambo ambayo tunajua Mungu ametupa. Sasa tuondoke kwa mambo haya na twende kwa Mungu wetu, maana yeye ndiye nguvu zetu na uwezo wetu. Amen. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Na macho ya watu hawa na mafikira yao yakaondoka kwao, yakaondoka kwa mfalme, kwa Yehoshafati. Sasa wakawa ni watu tegemeo lao na nguvu zao ni Mungu. Hawana tegemeo katika dunia hii. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Hallelujah. Amen. Baada ya maombi yao na dua zao na kilio chao mbele za Mungu, Mungu aliwajibu katika fasi ya 17. Na Biblia yasema hivi, aya ya 17. Neno la Mungu lasema hivi, you will not need fight in this battle. Position yourselves, stand still and see the salvation of the Lord, who is with you, O Judah and Jerusalem. Do not fear, all be dismayed. Tomorrow go up
against them. For the Lord is with you. Bwana wetu na kwesipa. Amen. Neno la Mungu linawaambia ya kwamba nimesikia maombi yenu. Nimesikia kilio chenu. Sasa msiwe na haja ya kupigana. Si mumesema hamna nguvu, hamna uwezo. Sasa msiwe na haja ya kupigana. Maana vita hizi sio vita vyenu. Vita hizi ni vita vya Bwana. Vile mtakavyofanya, mtasimama imara. Msiwe na haja ya vita. Msimame imara. Bwana apewe sifa. Mungu wenu ndiye atakayewapigania. Nyinyi mtatazama tu. Msiwe na haja. Maana Mungu yu pamoja nanyi. What does that mean? Mungu akikwambia yeye yu pamoja nawe, anasema nini? Yeye hasemi mimi niko pamoja na Yehoshafati. Lakini yeye anasema ya kwamba Mungu, mimi Mungu nipo pamoja na. Na asifiwe. Sio mtu mmoja. Ni watu wote ambao wamekusanyika. Mungu ako pamoja na kila mmoja wenu. Sasa mtazame muone vile nitakavyo wapigania. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tugali tunaenda pamoja. Amen. Hallelujah. Amen. Mungu amesema kama kulikuwa wailimu huko, Mungu anasema ako pamoja na wailimu. Amen. Kama kuna joroge, anasema wewe joroge usiogope, niko pamoja nawe. Kama kuna mwingine yoyote anamwambia ya kwamba mimi niko pamoja nanyi. Amen. Haleluya. Amen. Mungu akikwambia ako pamoja nawe, je, utahitaji nani mwingine? Hakuna. Hakuna. Bwana apewe sifa. Amen. Haone hoyo ndio turagira adwaria ahoko. Tuhamwe. Hapo ndipo watu wanapoterea. Kwa sababu wamejua Mungu ako pamoja naye. Kila mmoja wao ako pamoja na wailimu, ako pamoja na Mary, Rebecca na wengine wote. Mungu ako pamoja nao. Akina Maina, John, Josbat, sujui nani, sujui nani. Mungu ako pamoja nani. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Na tunapofika mahali pale, tunapotea njia za Mungu. Are we together? Yes. Tunapotea njia za Mungu. Sasa sitaki tuendelee tukipotea. Aya 20 inasema ya kwamba, the same chapter. So they rose early in the morning and went out into the wilderness of Tekoa. And as they went out, Jehoshaphat stood and said, hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem, believe in the Lord your God. Bwana wetu na kwesipa. Amen. Yehoshaphat akasimama. Akasema sasa, munisikize. Na aliposema munisikize, aliendelea kusema ya kwamba, sasa muamini Mungu wenu au Mungu wetu. Bwana wetu na kwa sifa. Amen. And you shall be established. Muamini Mungu wenu nae atawaweka imara. Bwana wetu na kwa sifa. Amen. Hamtatigizika kwa jambo lolote. Mukiamini Mungu wenu. Aya hiyo ingine inasema ya kwamba, au hiyo tu mwisho wake inamalizia ikisema ya kwamba, and you shall be established. Believe his prophet and you shall prosper. Bwana apewe sifa. Amen. Anawaambia ya kwamba mtakapo amini Mungu wenu, muamini Mungu wenu, na yeye atawaweka imara. Hiyo ingine inasema ya kwamba muamini Mungu wenu
na atawafanya nini? Prosper. Hallelujah. Amen. Nimo kugashira ndio ndoa gwitikia. Ndio ndoa gwitikia. Twende pamoja. Bwana wetu nakuwa sifa. Amen. Neno la Mungu linasema tumwamini Mungu wetu. Na tukimwamini Mungu wetu utadhibitika. Na hiyo ingine inasema ukimwamini mtumishi utafanikiwa. Bwana wetu tunapoa sifa. Amen. Tunaamini Mungu, yeye anatufanya imara. Lakini tunafika pahali tunakaa bila kumwamini mtumishi wa Mungu ambao angefanya angetufanya tuwe tumefanikiwa. Bwana wetu tunapoa sifa. Amen. Ni kwa sababu gani? Wandugu na wadada, maisha ya Kristo au mipangilio ya Mungu ni tofauti sana na vile tunavyofikiria. Tunaamini Mungu, tunaelekea mbele za Bwana, lakini tunakuwa wakati mgumu. Tuseme katika kanisa hili au dayosisi hii ambayo imetembea na askofu wetu mkuu wa sasa, ametembea nani akiwa ndiye askofu wa dayosisi hii ya Western. Munaamini Mungu na Mungu anawafanya msimame imara, lakini mambo ya kufanikiwa inakaa kama imesimama kwa sababu hamujaweza kutoa mioyo yenu na roho zenu kwa mtumishi wa Mungu ambao Mungu amewapa. Bwana wetu nakuwa sifa. Amen. Ndio kuambia ya kwamba waweza kukaa na utajiri na uwe katika hali ya umaskini miaka yako yote, maybe wakati ambapo hautakuweko, ndio kanisa la Mungu litaonekana likibarikiwa na kupanuka, kubarikiwa kwa watu majumbani kwao, kubarikiwa katika hali ya kuhubiri na mambo mengi. My dear brothers, siku hii ya leo, wadugu na wadada, ningetaka sehemu hii ambao hukaa bali na watu wa Mungu, maana watu wa Mungu huamini Mungu, hujitoa kwa Mungu. Bwana wetu tunapoa sifa. Amen. Na ninyende tukwalia ikumu na kwa demu kuyo wafio. Leungu kade kira ndari ya ke. Kuna mtu ambao haelewi Kikuyu. Eh? Wengi. Pole, nitajaribu sana. Hakuna neno nitaongea na niwache kabla sija kuambia nimesema nini. Bwana wetu tunapoa sifa. Amen. Lakini neno langu ni hili. We should turn from the servants of the Lord, whatever the Lord has put in them. Bwana wetu nakuwa sifa. Amen. Sasa nimekuleta, maana niko hapa dayosisi hii ya Western. Na Mungu amewabariki, maana amewapa kiongozi wa kanisa letu la Disciples of Christ. Na Mungu anawapenda. Maana hata askofu wa kwanza si alikuwa naishi hapa kwenu. Sasa tena mmepata mwingine. Si useme Mungu ametubariki. Bwana wetu nakuwa sifa. Mungu amewabariki. Mungu anawapenda. Mungu amewawekea mambo mazuri. Amen. Lakini mambo haya mazuri you will enjoy wakati tu mtakapojua kuchukua kutoka kwake. Amen. Bwana wetu nakuwa sifa. Amen. Fereji ya maji inaweza kupita kwako, lakini kama huwa hautanunua kafereji kadogo, utap from the main pipe, ulete kwako nyumbani, utakaa maji yanapitia kwako, lakini wewe mwenyewe utakaa mwenye uchafu, mwenye kiu, maji yanapita kwako,
lakini hutubii. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Hivyo Mungu aliwaambia Waisraeli, people from Judah and Jerusalem, muniamini, muamini Mungu awasimamishe imara. Amen. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Pia muamini mtumishi wake, mutafanikiwa. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Maana ilikuwa tu Mungu anene na Yehoshafati, Yehoshafati anene na watu wa Mungu, na watu wa Mungu wachukue hatua ili wapokee baraka ambazo Mungu alikuwa amewaandalia. Bwana wetu napoe sifa. Walipokuwa wakiomba, walikuwa naomba wapiganiwe. Vita hizo zilikuwa za kuwaletea baraka. Maana walipotii sauti, mtu wa Mungu akachukua waibaji, akawaambia endeni mbele, mukisifu Bwana, mukinua Bwana. Walipofika kule hakukuwa vita, bali ilikuwa ni kazi yao ya kuteka utajiri na kuleta kwa manyumbani. Amen. I want to go to the book of Matthew chapter 10 and verse 40. Ili ukaweza kupokea mambo ambayo Mungu amekuandalia, baraka ambazo tunasoma. And sometimes sisi ufikiria unapoomba maombi unafika mwisho. Maana mimi najua watu huomba sana, Mungu awabariki, Mungu awasaidie. Bwana wetu napoe sifa. Unaomba, unajifunga siku 30 umejifunga, unalilia Bwana, unataka baraka. Na ni kweli Mungu ameahidi baraka, lakini unajikuta unaanguka pale. Ni baraka tu za kiroho, baraka ambazo ungehitaji. Bwana asifiwe. Amen. Si mbinguni tutakuwa tukikula ugali na mambo mengine na nyama? O, nyama ni za hapa. Kwa hivyo tukule nyama tukiwa hapa, kwa sababu kule mbinguni sio mwili huu wa jaa, kule ni mwili tu wa furaha na neema nyingi. Bwana wetu napoe sifa. Lakini nyama na mambo mazuri ambao inafaidi mili hii ni hapa duniani. Bwana wetu napoe sifa. Baraka ambazo Mungu ametuahidi ni za hapa duniani, bali si za ufalme wa mbinguni, ni za hapa mbinguni, ni hapa duniani. Huko ni kuwa hapa ndipo tunafaa nguo nyekundu, tunabadilisha hiyo, tunafaa nyeusi. Aha, wiki ingine majano, na tunaendelea hivyo. Lakini za kule mbinguni, it will be one shining one ambao inametameta kila wakati, haiharibiki. Lakini za hapa zinaharibika. Tusipovaa vizuri, watu wataona ya kwamba hatuhubiri habari njema, habari ya kweli. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Na mambo ya Mungu ni mengine. Kama miaka miwili mitatu iliyopita, nimekaa na kijana wangu anapata kazi hii, amesoma, wengine mnamjua, maana alikuwa anasomea hapa Moi. Ni tu biashara kidogo kidogo, na nilitoa pesa na kumwombea Mungu asome. Till one day, this is about now, ni kama miaka mitatu iliyopita, nilihubiri habari ya watu kubarikiwa, na nikajiuliza, je, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba musikie kwa huduma wangu na mtafaulu, na mimi ni mmoja, mimi nitaenda kwa nani? Si mimi ni mchungaji? Si mimi ni askofu? Why should I go to somebody else? Hapo naongea kama mwanadamu, lakini ya Mungu ni tofauti. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Tuliruka mwaka, na ikawa wakati tuliruka mwaka, the following day was on Sunday, na nikamwambia askofu, baba yetu huyo ambao wanaondoka, huyu hako hapa mbele zenu. Nikaenda kwake nikamwambia, nataka unibariki mimi na familia yangu.
tulienda tarehe moja na dhabihu, nikaombewa na familia yangu. Na je, unajua ni nini iliyofuata? After 2 days, kijana wangu alipata kazi tatu, barua ziliingia tatu, ambao hakuwa ameomba. Hakuwa yeye ameomba kazi. Pale pamoja alikuwa ameenda ile kazi mnaita ajishiko internship. Bwana wetu napewa sifa. Amen. Alienda kama miaka mitatu, na hiyo mambo ikaisha. Sasa amekaa miaka mitatu. Sasa wanamtafuta, wanamwambia tumetafuta namba yako, uje kazi na utuambie unataka mshahara kiasi gani. Anaitwa na wengine, anaambiwa tumesikia unaweza kutufanyia kazi, unaweza kuja lini? Akauliza mtihani, akapewa hapana, si mtihani, we kuja fanya kazi, we have your report. Sasa alikuja na barua tatu, akaniuliza dadi, sasa niende gani? Nikamwambia na hii utategemea mpaka uende retire. Enda kwa hii, maana ukifanya hii ni miaka michache, hata wewe mwenyewe uwe tajiri ya mtu fulani au ya watu fulani. Bwana wetu anapa sifa. This is the life that we live. Sometimes we do not know what to do. Tuna utajiri, lakini we don't know the way to tap the richness ambao Mungu wetu ametuwekea. Ni kwa sababu gani? Biblia imetuambia ya kwamba Mungu alipokuwa akiongea alisema ya kwamba mimi ni pamoja nanyi. Bwana wetu anapewa sifa. Amen. Sasa Mungu akisema ako pamoja nasi zote, si kila mtu amejisimamisha na Mungu wake. Si kila mtu ana haki ya kujitegemea yeye mwenyewe. Lakini hiyo sio mapenzi ya Mungu na sio njia ya Mungu. Bwana wetu anapewa sifa. Amen. Haleluya. Amen. Wengine tunafikiria tunajua, unamwacha mchungaji wako kwako nyumbani, unaenda bali kutafuta yule mtu unayefikiria ndiye na baraka zako. Bwana asifiwe. Amen. Wakati Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, aliongea na wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo, Marko na Luka. Lakini tutasoma Mathayo 10 na aya ya 44. Awapokeaye ninyi, anipokeaye mimi, naye anipokeaye mimi amempokea yeye aliye nituma. He that received you received me, and he that received me received him that sent me. Bwana wetu anapewa sifa. Hiyo ndiyo mipango ya Mungu. Unamkubali mchungaji wako, umemkubali aliye muita, aliye mtuma. Bwana wetu anapewa sifa. Kwa hivyo tumekaa maisha ya kukataa Kristo miaka mingi. We do not accept, we do not receive. Hatupokei wachungaji wetu, hatuwakubali katika mioyo yetu. They have our presence, lakini katika mawazo yetu na mafikira yetu hatuko mahali pale. Bwana wetu anapewa sifa. Amen. Nimesema ya kwamba Mungu amewabariki kwa njia nyingi. Aliwapa askofu mkuu wa kwanza, akawa pamoja nanyi na akawa amewaongoza kwa mambo mengi ya kiroho na hata maisha haya. Hatukuweza kuelewa vizuri mambo ambayo aliweka ndani yetu, hatukuyajua vizuri, hatukuelewa vizuri. Tumetembea muda mrefu na wakati mwingi without accepting, receiving watu ambao Mungu ameweka mbele zetu. Lakini wandugu na wadada, ningewaomba katika maisha yenu ya kiroho, wakati huu isiwe ni
kawaida, vile mtakavyo kuwa mkitembea na askofu wetu mkuu ambao he's serving in your diocese. Take whatever he has. Mukubali kuchukua chochote ambacho Mungu ameweka ndani yake. Baraka zote ambazo Mungu ameweka ndani yake kama mnataka. Bwana wetu nakwasi. Amen. Mimi hutumia hiyo lugha kama una. Because you have to choose. Ni wewe tu ambao una haki ya kuchagua vile utakavyofanya. Siku moja na wakati moja nilikuwa naomba kwa sababu ya kanisa. Na nilikuwa naomba kwa sababu kuna mwezi sikupewa chochote, hata hela sikupewa. Niliomba, tumefanya hesabu na mwezi huu sijui utakaa namna gani. Nikamwambia usijali, nitakuwa tu sawa. Usijali. Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu yule ambao ananiambia yeye hajaniita, hajanituma. Kuna yule aliyeniituma. Amen. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Na yule alinituma anajua ni kwa nini sikupata. Amen. Na kwa sababu yeye anajua, na ni yeye alinipa tumbo na akanipa chochote ambacho ninacho ambacho kinahitaji, na yeye ameona vile imeenda. Si ataingilia kati. Amen. Bwana wetu napoe sifa. Amen. And I decided to go and fast. Mchungaji mmoja niliuliza na kuna pahali na maombi. Akaniambia kunayo. Kaniambia, nikamwambia nisaidie kunijulisha ni wapi. Nilienda nikaomba Mungu. Na Mungu akaniambia atabariki watu wake. Lakini hawezi kubariki bure. Bwana asifiwe. Amen. Na kwa sababu nimejua watu wa Mungu hawatabarikiwa bure, kanisa letu lilikuwa limejaa mashimo. Unachukua kitu unatafuta pahali pazuri unaweza kuweka. Sasa niliwaambia naenda kuwaombea na Mungu atawabariki. Amen. Wadada mtaendesha magari. Amen. Pia wadugu mtaendesha. Amen. Mzee mmoja wa kanisa akaniambia, kama tutalibarikiwa askofu, ni mimi nitashuhudia. Nikamwambia ndio. Lakini nikajua wewe miaka yako yote kama utabarikiwa sio kwa gari, ni kwa mambo mengine. Maana hiyo ilikuwa ni baraka za gari. Na hata kama alikuwa na kazi akalienda, akabaki hivyo. Lakini wadugu na wadada wamebarikiwa, wana magari. Niliwaambia tufanye kazi ya Mungu, maana Mungu atatubariki, atatuinua. Amen. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Nataka kusema nini? Mungu aliyetuita, yeye ana mambo yote mazuri ambayo tunatamani kama wanadamu. Amen. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Na kwa sababu wengi wenu tunajuana. Ale ahe my sister would get the hina mwaka ume. Gendio. Ulagi kena guwende ki. Haya kiro game. Todo ule eko guwa poti ya tuwa. Uwe tulikuwa na yeki jiji moja. Umekuwa section moja. Na wakati ule tulikuwa. Saizi hiyo tulikuwa. Maana ni wakati huo tulikuwa. Tulisifu Bwana. Tuliimba. Fumbi lijaa kanisani. Lakini sio watu wengi walikuwa na nguo mbili ya kubadilisha. Ilikuwa moja. Lakini ni watu waliojaa roho wa Mungu. Ni watu ambao walitoa unabii. Akija utabiri hii na hii. Hapana, sio hiyo. Hiyo ni utabiri ya kutoka kwa Mungu. Direct. Tunaambiwa ni mambo gani ambao yatakuweko. Na ile mambo yakaonekana. Si tulikuwa na Mungu. Yes. Lakini kupata nguo mbili ilikuwa ni shida. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Wakati ule wachungaji kama hawa mnaona wana matai na masuti mazuri mazuri. By that time nyingi zao, na kuna moja hapa ilikuwa viraka hapa magoti na huku nyuma ni ya black, lakini huku na nyuma ni green. Ni blue au green.
na ikawa ni hiyo maisha. Na watu wanapokea Roho Mtakatifu, watu wanaponywa, watu wanajazwa na neema, wanasifu. Bwana asifiwe. Ongoza wimbo. Usiwe ukiongoza wimbo unatoka tu mara moja, wakati watu wamejawa wewe unaleta ingine na sauti ingine. Endelea na hiyo. Kwanza tuendelee hiyo, tusame, tuzame, tuzame. Sitoa hiyo unaweka ingine, hapana. Bwana wetu nakupa sifa. Wakati unatukiaimba wimbo moja au nyimbo mbili, sijui ni kafusho niliona hapa. Mwadhani ya Rogosho. Nilikuwa natoka kwetu usiku naenda kwa yule mzee, maana watakuwa na ushirika na napitia mzituni, naenda kama saa zima, naenda kwa Kaniro kwa sababu ataiba nyumbani. Nikisikia tutaenda kusifu hiyo, nasikia nitaenda hata kama ni masaa mangapi. Na Mungu wetu awabariki sana. Amen. Na watendee mambo mema. Amen. Baraka za Mungu, kila baraka ina njia ya tukifutishwa na tushike na tuzame na tujazwe na Roho Mtakatifu, hiyo haitaondoa umaskini. Bwana wetu napoe sifa. Ama sivyo, ndugu Henry, najua nimekuona, sikuwa nimekuona kwa babule, nimekuona mmekaa mahali pamoja na kafusha. Ama ikiwa kiroho, tunahitaji ufunuo wa mambo mazuri ya upande wa mbinguni, tunahitaji. Maana baada ya maisha haya, tuna tarajio ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana wetu napoe sifa. Lakini tukiwa hapa duniani, pia tunahitaji baraka za hapa duniani. Na baraka hizo ni kuvaa vizuri. Bwana wetu napoe sifa. Kukula vizuri. Unapanga, maana una ule uwezo. Nitakula githeri kwa sababu ninataka. Sasa sitaki kanyama ya kuku, nataka ya samaki. Kwa sababu ninahitaji. That is the principle of the Lord. Omba utapata. Lakini kuomba lazima uongeze. Si nimekuambia kijana nilipeleka kwa Bishop Amos akaombewa, after 3 days kazi ni tatu zimetokea, anaambiwa kuja hapa. Sema unataka pesa ngapi. Sitawaambia nilimpelekea nini, lakini mimi najua kupeleka dhabihu. Si ile ati aone tu kuna kabahasha nimeleta. Si Mungu ataangalia roho. Si ataangalia moyo wangu. Si ataangalia vile nimefanya. Si ataangalia kama hii dhabihu imenifika pahali. Kwa hivyo sitapeleka kama mtu mwingine, nitapeleka kama mimi. Nitacheza kama mimi. Bwana wetu napoe sifa. Na nguvu zangu na uwezo wangu. Ili niweze kufungua milango ya mbinguni. Bwana wetu napoe sifa. Neno la Mungu linasema ya kwamba watakaye wapokea wamenipokea. Huyo ni wamepokea tena aliyenituma, the owner of all wealth and riches. Bwana wetu napoe sifa. Amen. Na kwa sababu ni mwenye haki atanitendea mambo ya haki. Amen. Kwa hivyo wadugu na wadada, tusiachilie watu wa Mungu ambao Mungu ameweka mbele zetu. Wewe tu ni watu wa kutusindikisha tukielekea kaburini, lakini wawe ni watu wa kutembea nasi wakileta baraka kwa nyumba zetu, kwa watoto wetu, hata kwa maisha yetu, ili tufurahie tukiwa dunia hii. Ni dhihirisho la kwamba Mungu yu hai. He who receives a prophet in the name of a prophet shall receive a prophet's reward. And he ever gives one of these little ones
only a cup of cold water in the name of a disciple. Assuredly, I say to you, he shall by no means lose his reward. Bwana tunapoesipa. Mwandugu na wandada tunapo tafuta baraka, baraka za kupokea mambo mazuri hasitokani na magoti. Bwana wetu tunapoesipa. Lakini ninaamini unaweza kuomba. Kama wewe si mwenye haki. That is hautuangi hata fungu la 10 ambao Mungu amesema ni nini. Unajua hiyo ingine unaweza kufanya kwa njia isiyofaa kwa sababu hauelewi. Bwana wetu tunapoesipa. Amen. Unasikia tu habari ya makaribisho. Lakini watu wa hapo, jamani, pahali niliingia kunywa kachai, nilikuwa nauliza Mungu, sasa kama hawa watu, hii roho, Bwana ukipeana kwetu, inaweza kuwaje? Unakaribishwa vizuri, unaonyeshwa upendo wa hali ya juu, si upendo wa hapa duniani. Nilipokuwa natazama wadada pale, nilikuwa naona ya kwamba, hii si ya hapa duniani. Bwana wetu tunakuasifu. Amen. Hakikisho kukija kwetu, usikoje kama hiyo. Wewe kojea chai, lakini mambo mengi ile utafurahia hakuna. Sisi tunaangalia tu watu na macho. Naona huyu ni fulani. Waweza kusalimiwa au hutasalimiwa, lakini sio watu wabaya, ni watu wazuri. Ile kitu hatukupewa, lakini naomba Mungu, sasa nikienda, Mungu akubali tu niwe kama nimeteka kutoka kwenu, nipeleke kwetu. Amen. Ili wakiona wageni wanafurahia. Amen. Kwetu hatufurahii sana. Na sio ati sisi ni watu wabaya, hapana. Sisi ni watu wazuri sana, tunapenda Mungu. Bwana wetu tunapewa sifa. Hata fungu la 10 tunajaribu sana. Bwana wetu tunapewa sifa. Hapo tunajaribu sana. Hapo tunajaribu sana. Sijui kama hapa mnajaribu hiyo. Sijui tutacheji na kibisho. Hata kama ni miezi mitatu, nije nioje nione namna gani. Na yeye akuja kule kwetu, pengine waambie vile watakuwa wakifurahia watu huko. Bwana wetu tunapewa sifa. Lakini nilikuwa nasema hivi, wadugu na wadada, mambo mengine haijaandikwa tufanye nini. Tunaambiwa tu tuwe wakarimu, tunaambiwa tuwe tukitoa dhabihu ya shukurani, tunaambiwa tuwe tukitoa dhabihu tunapohitaji kutoka kwa watumishi wa Mungu au kutoka kwa Mungu. Maana tunaona wakati wanafunzi wa Kristo walipokuwa wakiomba, wakikojea Roho Mtakatifu, Bwana wetu tunapoesipa. Walikuwa wangapi? 120. Wale wote walipewa Roho Mtakatifu, na ni wale Yesu Kristo aliwaacha. Unajua watu husemanga, ate, si 12 kama wanafunzi wa Kristo. Wanafunzi wa Kristo hawakuwa 12. Hapana. Hawa mnasemaga 12 ni wale Kristo aliwachagua. Wale ndio watakao hubiri wakiwa 12. Lakini wanafunzi walikuwa wengi. Hata wale walienda Yerusalemu kukojea Roho Mtakatifu wakati Yesu Kristo alipaa mbinguni, walikuwa ni watu au ni wanafunzi 120. Bwana wetu tunakuasi. Na wakati Yesu Kristo alipokuwa kienda, walikuwa kama 500. Ni vile tu wengine hawakuamini wataenda kugojea. Au wengine walikuwa na shughuli nyingi kama wewe. Bwana wetu tunakuasi. Si kuna kuanga ngamo ya mwisho, lakini hukuji, unashukua na shughuli mingi. Wakati mwingine ni wakati wa ushirika, unakuwa na shughuli mingi, hauonekani. Hata wakati ule kulikuwa na watu kama wewe. Sasa omba ubadilike. Bwana wetu tunapoa sifa. Ili wewe ukionekana kila pahali,
Nilikuwa nasema nini? Ijapokuwa tumepewa Roho Mtakatifu, lakini bado tayari kuna kitu cha muhimu, kitu cha pekee kimepewa mchungaji kwa ajili yako wewe mwenyewe. You will not tap directly from the Lord. Haujapewa, tuko pamoja. Haujapewa, haujaachiliwa atupita mchungaji uende kwa Mungu ukachukue. Na kama umepewa, basi wewe una bahati. Lakini kupitia neno hauja, Bwana asifiwe. Kupitia neno haujapewa. Ile kitu umepewa ni kukubali aliyewekwa mbele zako ili baraka zako zikufikie. Katika kitabu cha Wathesalonike 5, hivyo na maandisha ni wa kwanza 5 aya 12 na 13. And we urge you, brethren, to recognize those who labor among you and are of you in the Lord, and admonish you, and to esteem them very highly in love for their word's sake. Be at peace among yourselves. Bwana wetu na kwa sifa. Neno la Mungu nasema ya kwamba tuwatambue wachungaji ambao Mungu ametupa, na zaidi ya yote tuwaheshimu. Wengine wanakaa bila kula na kunywa kwa ajili yetu, wakati mwingine hawalali kwa ajili yetu. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba tuwaheshimu, tuwape heshima inaowafaa. Bwana wetu na kwa sifa. Na heshima na mchungaji, na hata uende kwa maombi ni kazi bure. Kwa hivyo kama unataka maisha mazuri, Bwana wetu na kwa sifa, maana ukimkataa hata uje kwangu unafanya kazi bure. Bwana wetu mbie, kuwa mwaminifu, kuwa mtiifu, mnyenyekevu na mtu wa haki. Bwana wetu na kwa sifa. Kutii na kuheshimu wachungaji. Njia ya pili kubarikiwa katika maisha haya ni kuwa waaminifu kwa matoleo yako. Kama hauwezi, huna ule uwezo wa kutoa fungu la kumi. Unajua kuna mtu ambao hana uwezo, anatamani lakini hana uwezo, ana pesa lakini kutoa ni ngumu. Bwana wetu tunapoisifa, kutoa ndio ngumu. Sasa waweza kujiombea kutoa dhabihu ili Mungu akufungue uwe na neema ya kutoa. Bwana wetu tunapoisifa, uwe na neema ya kutoa, uwe mtu wa haki kwa kutoa, kwa sababu neno la Mungu haliwezi likaongea bure. Unaweza kukaa na utajiri ambao haukui. Bwana wetu tunapoa sifa. Amen. Utajiri ambao una uhai. Unajua Isaac alikuwa na utajiri, lakini ule utajiri wake ulikuwa ni utajiri uliyekuwa na uhai. Ulikuwa unakuwa. Una utajiri lakini huna amani. Kwa sababu gani? Una utajiri lakini utajiri huu haujabarikiwa. Maana wewe mwenyewe kutoa fungu la kumi ni ngumu. Huna ule uwezo. Kwa hivyo una utajiri lakini sio utajiri unaoandamana na baraka. Ni utajiri ambao hutafurahia. Familia yako haitafurahia, watafurahi wakati utakufa. Unaonaga wa mama wengine wanakuwa warembo wakati anaachwa peke yake. Unafikiria sasa huyu ataisha. Ataisha. Lakini sasa unamuona amekuwa mwenye afya, anakaa vizuri. Kwa sababu gani? There was somebody in her life ambao alikuwa amebarikiwa, lakini ule utajiri haukuwa umebarikiwa. Wenzangu,
we are the carriers of the blessings of our families. Sisi ndio tumebebea familia zetu baraka. Na kwa hivyo ni vizuri kuwa watu ambao ni watu wa haki mbele za Bwana. Tukisimama mbele za Bwana, Bwana anasema ya kwamba huyu namjua ni mtumishi wangu. Bwana wetu nakuwa sisi. Mungu anagojea unataka nini ili akutende. Be faithful before your God. Kuwa mwaminifu kwa Mungu wako. Ili Mungu wako akubariki na kusaidie. Baraka ambazo unazo ziwe ni baraka ambazo utafurahia wewe mwenyewe na familia yako. Sio baraka, sio utajiri ambao utafika pahali na uiname. Kuwe na historia. Unamwona huyu ndugu alikuwa tajiri sana. Hata wakati moja ni yeye tu alikuwa na magari mawili hapa kanisani. Tukitaka kwenda kesha ni yeye anayetupeleka. Lakini sasa hata baisikeli hana. It is very bad. Kwa sababu Mungu wetu he is the Alpha and ni wa kwanza na wa mwisho. Tutembee na Mungu huyu mwenye neema nyingi na baraka nyingi. Bwana wetu nawabariki na awe pamoja nanyi. Tafuteni baraka kusiagamana na kutangulia. Wale tumebarikiwa tuseme amen.